So unajua, for me Gengetone personally, mi unajua mi ndo nilikam na hiyo term, people hata wajuangi, but hii inakwanga my clear. Let's have that conversation. All me sawa, bila kifo Kanali. Hata hizi ngoma zilikuwa zinaitwa ngoma za hood, zilikuwa zinaitwa ngoma za ghetto. Unajua kuna time we've had this conversation na Ochungulo family before the term Gengetone itokee. Hiyo time tulikuwa tunaita new wave in new wave. 2018 I think Jamhuri Day, nakumbuka juu wali perform Jamhuri Day show flani kampo, but nakumbuka tuki have a conversation hiyo time bado tulikuwa tunaita e wave. Then sijui tokea wapi, but siku moja tu nilipata inaitwa Genge. So yeah, tulikaa chini tukabonga kina like kina Chris NM, kina Chris wali reach out kina Ochungulo producer, shout out Ashi. Alikachini wakanuliza, hey bro, na hii sound unapiga sound yako inaitwa Minikashoni aje. Chris mgani? Chris Kaiga, producer Ashi, ni big Chris time Kaiga. Producer, shout out the whole gang. Big up, So aliniuliza, tunadui sound aje kabla, ya likuwa na dudoba, but sa producer. Ndo alinipigia, kina Ochungulo wakiuliza hii sound inaitwa aje, do hizi singo mazageto. Unajua? So Chungulo mbada likuwa kwa hiyo mix, I had a feeling. So sa tukasema sasizo ngoma ni Gengetone, juu ni combination ya genge, hip hop na mumba tu unajua, na reggaeton. Na reggaeton. Sasizo beats ni a bit sampling the club scene. Na pia kuna a heavy dose of dancehall. Yeah, na heavy dancehall vibes unajua, bado bars hiko, progress pockets nini, kila kitu inakamu kwa the sound. So yoji na Gengetone, mwendo, at what moment ndo ulisema? Aha, Gengetone. Sinlikachini ni kime. Sinlimake tu vemu make kila kitu. Stay up the brain, bro, one time. Like ilikuwa kitu intentional, when you're trying to make a name. Yes, ilikuwa natake to make a name for shit. Yeah, 1000. Because ilikuwa inaitwa Shrapuka, pia ilikuwa. Bado kuna wase ukuwa na... Kuna mangoma mobi na siyanya na niko like, bro, ini Gengetone, nata kumiabia spidi. Gis, dream, waf, wili, record, like, kumunda. But still, the vibes ni Gengetone, unajua. Adu kangali ya chat, sahi ni, kila kitu tu ni the culture running, unajua. Maze. So...